nawe hii leo ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa Septemba mwaka wa 2015. Kwa moyo mkunjufu basi nakukaribisha uweze kujiunga nami na kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. This teacher died in July and was buried on 4th of August 2015. He received a letter. Kuteleza kwingi kuibuka kwenye utendakazi wa tume ya TSC baada ya kuwatumia walimu waliofariki nyaraka za kuadhibu. Kuna wale wataamini ni hivyo na kuna wengine hawataamini. Sasa mimi kasema nitaachia Mungu. Mmoja makasisi wa kanisa Anglikana waliotajwa kuhusika na ushoga jitokeza na kukanusha tuhuma alizolimbikizwa. The investigation also identified similar fraudulent payments worth 791,385,000. Hatimaye Waziri Anne Waiguru ajitoa kimasomaso na kusema fedha zimeibwa kwenye mradi wa NYS. Marhaba, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mtazamaji, mgomo wa walimu unazidi kushika kasi. Walimu wa kaunti ya Homa Bay hii leo basi walifanya maandamano katika mji wa Yugis wakikashifu tume ya huduma ya kuajiri walimu TSC kwa kuandikia barua za nidhamu hata walimu waliofariki. Ni taarifa iliyoandaliwa na Frank Otieno. Walimu hawa walikusanyika mjini Oyugis, mkusanyiko uliowaleta pamoja wanachama wa KUPPET na wale wa chama kikongwe cha NAT, huku wakimlaumu vikali mkurugenzi wa tume ya TSC tawi la Homa Bay Bi Dosayana Ahinduha kwenye hatua iliyochukuliwa na TSC kuandikia barua za nidhamu walimu wakuu waliokataa kufungua shule kutokana na mgomo wa walimu unaoendelea. She was the first one to sign show cause why letters to teachers, even those ones who had died. Kwenye nakala ya barua hizo ambazo KTN News ilifanikiwa kuziona, mnamo tarehe 3 mwezi huu wa Septemba, TSC ilimwandikia barua aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwamba, marehemu Charles Owaka, aliyeaga dunia mwaka mmoja uliopita, kwamba aeleze ni sababu zipi zilizomzuia marehemu kufungua shule kwa muhula wa 3 na badala yake kushiriki kwenye mgomo. Jambo hilo limewaghadhabisha sana walimu hawa na kusema kwamba TSC haina nia nzuri kwenye mchakato huo wa nyongeza yao ya mishahara. We are very sorry about what is going on here, but we are telling the country that after being awarded by the court, we shall not go back and we shall wait for that money and we are ready for anything. Orodha ya walimu walioandikiwa barua za nidhamu haikuishia kwa marehemu Charles Owaka tu. Marehemu Johnston Jairo aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mang'ang'a aliyeaga dunia Februari mwaka huu huko Rachuonyo Kusini pia aliandikiwa barua aeleze ni kwa nini asichukuliwe hatua kwa kushiriki kwenye mgomo. Wengine ni mwalimu Ojuok Okoth aliyeandikiwa barua kwenye kituo chake cha zamani shule ya sekondari God Agulu, huku yeye sasa hivi ni mkuu wa shule ya sekondari Kojwach. Hatua hiyo ya TSC kutoa nyaraka za kukanganya imeshtumiwa na chama cha wakuu wa shule za sekondari nchini kwenye mkutano na wanahabari jijini Kisumu uliohutubiwa na mwenyekiti wa chama hicho John Awiti, ambaye ni mkuu wa shule ya St. Mary's Yala. There is a former teacher, the late Charles Owaka, TSC number 146442 at Mwamba Primary School in Homa Bay County. This teacher died in July and was buried on 4th of August 2015. Hata hivyo, KTN ilipomhoji Bi Ahinduha kwa njia ya simu alikanusha taarifa hiyo, akisema kwamba nyaraka hizo ni ghushi na kwamba yeye aliwaandikia nyaraka walimu walio hai na wala sio waliofariki. These are letters which are signed originally by her. These are her signature, and this is the rubber stamp of the TSC. Frank Otieno, KTN News, Oyugis, County ya Homa Bay. Swali la kinaya ni kwamba je, walimu hao waliofariki wazipokea barua zao wakiwa khaira? Na mliwazie hilo mtazamaji.
Kando na hayo, ripoti ya mkurugenzi wa kitengo cha uhalifu kuhusiana na ile sakata ya mradi wa huduma kwa vijana kwa taifa maarufu NYS imefichua mengi. Kulingana na ripoti hiyo, kulikuwepo na jaribio la ufujaji wa takriban shilingi milioni 700, ilhali takriban milioni 800 zimethibitishwa kuibwa kupitia kandarasi ya ujenzi wa barabara pamoja na vifaa vya kujengea barabara kati ya mwezi wa Disemba mwaka jana na Aprili mwaka huu. Francis Mtalaki na maelezo zaidi. Baada ya ganga za maafisa wa kitengo cha uhalifu waliochukua jukumu la kufumbua kilichojiri katika sakata ya mradi wa huduma ya vijana NYS, hatimaye jawabu liliwekwa peupe. The DCI confirms that there was a conspiracy to defraud NYS 695,400,000 in respect of committed disputed transactions. Hili huenda likatuliza maji kwa muda tu, kwa kuwa ni katika kipindi hiki cha upekuzi shilingi milioni 791,385,000 zinasemekana kutoweka kupitia kandarasi ya ujenzi wa barabara na vifaa vya ujenzi kati ya Disemba mwaka jana na Aprili mwaka huu. The DCI letter has indicated 21 officers that are recommended to be charged jointly with the purported suppliers. Miongoni mwa maafisa hao 21 na kampuni 4 zilizotajwa katika ripoti hiyo ni Joel Kanyi Karenju, Francis Kariuki, Jennifer Mugure, Roda Kavu Makau, wote kutoka makao makuu ya afisi ya ugatuzi. Wengine kutoka NYS ni Samuel Wachenje, Titus Libonja, Joshua Otinga, Samuel Kilonzi, Ezekiel Karanja Kamau, pamoja na Regina Nambura Mungai ni baadhi tu ya maafisa 21 ambao sasa chuma chao kimotoni. I am submitting the full list of the 21 officers to the Ministerial Human Resource Advisory Committee in the case of those below Job Group P, and to the Public Service Commission from the Muharak for those above Job Group P. Endapo yeyote atapatikana na makosa ya kuhusika katika ufujaji wa pesa hizo, basi sheria itachukua mkondo kwa kupoteza kibarua. Majina ya 21 hao na kampuni 4 tayari yamefikishwa katika afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko, na sasa kinachosubiriwa ni kwa Keriako kudadisi ule ushahidi ambao umeweza kufikishwa kabla ya kuamua iwapo wataweza kufika mahakamani au la. Francis Mtalaki, KTN leo. Kwingineko, shirikisho la waajiri humu nchini FKE limesema kwamba mgomo wa wafanyakazi wote wa umma ulioitishwa na katibu mkuu wa KOTU Francis Atoli kuwa umeenda kinyume na sheria za wafanyakazi wa humu nchini. Kauli hii inajiri wakati ambapo muungano huo wa KOTU umetoa ilani ya kusema kwamba unajiandaa kukutana hapo kesho na washikadau wote wanaosimamia shughuli za wafanyakazi wa humu nchini ili kuandaa mipango ya mgomo wa kitaifa uliotarajiwa kuanza siku ya Jumatatu. Kama ishara ya kuwatetea walimu, katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi humu nchini Francis Atoli aliandaa mkutano na kusema kuwa iwapo serikali haitatimiza ahadi yake ya kuwalipa walimu, basi hawatakuwa na budi ila kuwashinikiza wafanyakazi wa umma kushiriki mgomo wa kitaifa ifikapo siku ya Jumatatu. And we have issued a 7 days notice that ends on Sunday night. From Sunday midnight, there will be a general strike in this country. Ni kauli ambayo haikupokewa vyema na shirikisho la waajiri humu nchini, wakisema kuwa wafanyikazi hawana sababu za kimsingi za kugoma. FKE is opposed to the planned strike through which KOTU seeks to involve members with whom they do not have any trade disputes, reported by them as envisaged in law, given the effect that a general strike will have on the country. Further, the issue is still pending in court. We should not have strikes. The spirit behind our labor laws was to avert strikes, and it was to facilitate discussion and conciliation by the Ministry of Labor for parties not to have to resort to strike action. Kufuatia mgomo unaendelea wa walimu,
Shirikisho la FKE limehusisha hali ya sasa na ukosefu wa waziri katika wizara ya leba. Hata hivyo, ufisadi umetajwa kuhusika katika kulemaza sekta ya umma. When you see people talking about strikes and talking about affordability, you always see people say, oh, but you see, with this kind of corruption, we think you can afford to pay us because even though you are not corrupt here or corrupt there. So that is also a concern by employers. For a head of state to come in, the minister in charge of that sector needs to have escalated that matter and exhausted all the avenues that are open to them before a head of state steps in. Hata baada ya viongozi wa miungano ya walimu hapa nchini kutangaza zaidi ya mikutano 26 kuzungumzia swala hilo la nyongeza bila mafanikio, shirika hili linasisitiza kuwa mazungumzo yamekosekana. What we forget is that at the end of the day everybody loses when there's a strike. To having dialogue to find that win-win solution. Huku hayo yakijiri, muungano wa wafanyikazi humu nchini KOTU umetangaza kuwa utaendelea na mkutano wake wa hapo kesho utakaowaleta pamoja washikadau wote kukamilisha mpango ya mgomo wa wafanyikazi wote wa umma nchini waliutangaza kuwa utaanza Jumatatu ya juma lijalo. Mkutano huo unatarajiwa kuhusisha matawi yote ya muungano huo kote nchini. Haya yote yanajiri wakati mgomo wa walimu unaelekea kuingia wiki yake ya 3. Nicholas Omboa, KTN leo, Nairobi. Na baada ya kukamatwa, Mugo wa elimu alifikishwa mahakamani mapema hii leo akiwa chini ya ulinzi mkali. Mugo anakabiliwa na mashtaka ya ubakaji pamoja na kutumia taaluma yake vibaya. Upande wa mashtaka ulitaka upewe siku 30 ili kuweza kukamilisha uchunguzi wake, lakini jaji alipinga uamuzi huo na kuwapa siku 14 pekee. Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Dakika chache baada ya saa 3 asubuhi, James Mugo Ndichu, ama kama anavyojulikana na wengi Daktari Mugo wa elimu, alifika mahakamani mzima mbele ya jaji Charity Oluoch. Mugo ambaye amezua hisia sihaba miongoni mwa Wakenya hasa katika mitandao ya kijamii kwa madai ya kuwaingia kimwili wanawake wateja wake, alifika akiwa chini ya ulinzi mkali. Pamoja na kuwa alipokuwa ameshtumiwa kutoka pande zote kutokana na vitendo anavyodaiwa kutekeleza, Mugo alionekana katulia huku akituliza moyo na chupa hii iliyokuwa na maji, wakati upande wa mashtaka ukitaka Mugo wa elimu kuzuiliwa kwa kipindi cha siku 30 ili kusanya ushahidi wa kutosha dhidi yake. Jaji alikatalia mbali ombi hilo na kuagiza Mugo azuiliwe kwa siku 14 pekee. Sababu yake ni kuwa siku 30 ni nyingi mno kwa mshukiwa kuendelea kuzuiliwa. Upande wa mashtaka unatarajia kupata ushahidi wao kutoka kitengo cha kukabiliana na ulaghai wa kimitandao sawa na halmashauri ya mawasiliano nchini. Mugo alikamatwa Alhamisi huko Limuru akiwa katika hoteli moja baada ya wakazi kumgundua na kufahamisha maafisa wa polisi. Kwa sasa Mugo ataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi ambacho kimeendelea kuwa fumbo kutokana na uzito wa kesi hii. Francis Mtalaki, KTN leo. Siku moja tu baada ya kanisa la Anglikana tawi la Nyeri kutangaza kuwatimua makasisi 5 kwa tuhuma za ushoga, mmoja wa makasisi hao amejitokeza hii leo na kudai kudhulumiwa na kudhulumiwa. Kasisi John Njogu Gashagu wa parokia ya Kagongo, Diocese ya Nyeri, amesema kwamba amepitia hujuma nyingi katika kanisa hilo. Mwanahabari wetu wa kutoka Nyeri, Karonderi, alifika huko Kagongo na hii hapa taarifa yake. Hapa ndipo tumekutana na mmoja wa makasisi wale 5 wanaoshutumiwa kwa madai ya ushoga. Na basi kanisa la Kianglikana kwa upande mmoja likisema kuwa au likimshutumu kasisi Gashao na wenzake kwa ushoga. Kasisi huyo amejitetea na kusema kuwa anasingiziwa bure. Kasisi John Njogu Gashao aliye na umri wa miaka 45 ni mmoja wa 5 waliosimamishwa kazi. Amekuwa akihudumu katika kanisa la ACK Kagongo Odhaya na akiwa kasisi mkuu kusimamia parokia zingine 13. Masaibu yake anadai yalianza wakati mwanamume mmoja kwa jina Edward alijitokeza na kumshtaki.
Tunapomuuliza kuhusu uhusiano baina yake na aliyemshutumu, Kasisi Njogu anasema jamaa huyo alikuwa muumini katika kanisa lake na hata alikuwa akimsaidia kutafuta ajira. Alikuwa amekaa zaidi ya mwaka moja. Sasa ndio nikashindwa, hii maneno yote hii kijana ametoa wapi? Kwa maoni yake, jopo lililoundwa kumchunguza halikutekeleza shughuli zake kwa haki na usawa na kuwa halikufanya uchunguzi kikamilifu. Na mara hii sasa baba askofu alikuweko. Ni yeye niambia kwamba sasa wakati walipoketi chini wakazungumzia maneno, wameona mimi ni guilty. Na kwa hivyo jambo lile nitafanya niende ni hand over the parish to the wazee, alafu mambo haya mengine yatafuata. Huku akiendelea kusisitiza kuwa hana kosa lolote kinyume na inavyodaiwa. I'm not guilty. Inaonekana kama ni mpango. Kwa sababu kwa nini huyu mtu akae mwaka mmoja? Na tumekuwa hata tukisaidiana, ni mimi namtafutia kazi. Anasema hata mkewe anayemuunga mkono wakati huu mgumu anajua ukweli wa mambo. Kwa hivyo mume wangu usijali. Mungu ako mbele na kufahamu zaidi kushida mwingine yeyote. Na kama kuna shida ya hii mambo ya sexuality, ni mimi kwanza ningekuwa nimecomplain. Anasema masaibu yake yalianza wakati wa uchaguzi wa kanisa wa hivi majuzi. Kabla ya uchaguzi ni kama tulikuwa pamoja, tukiendeleza kampeni pamoja. Lakini immediately alipochaguliwa mambo ikaanza kubadilika. Kwa naishi pande ya Nanyuki, nikahamishwa nikaletwa Nyeri mara moja. Kisha baadaye pale nilikuwa nikapelekwa pengine. Mambo tumekuwa mara kwa mara kuna shida. Na licha ya mwito wa Askofu Kagonda kwa washukiwa kutubu dhambi zao, mtu huwa anatubu akiwa unajihisi kweli umekosea ama kuna dhambi. Kwa hivyo mimi kwangu na nilielezea tribunal na hata askofu mwenyewe nikamuelezea mimi dhamira yangu sijishuku. Licha ya madhila anayoyapitia, Kasisi John Njogu Gachagua amesema hatatoka kanisa la Anglikana na imani yake haitatikiswa. Carol Nderi, KTN leo, Nyeri. Naam, karibu tena katika safu ya KTN leo michezo. FC Leopards imekuwa na msimu mgumu, japo wanapania sasa kumaliza katika nafasi ambayo itawaridhisha mashabiki wake. Kuna nyakati ambapo wachezaji wa timu hii waligoma kutokana na kutolipwa, lakini wanasema kwamba hayo yote kwa sasa wameazika katika kaburi la sahau. Timu ya FC Leopards haijakuwa na msimu wa kufana mwaka huu. Ingwe imekosa kudhihirisha makali yake kwenye baadhi ya mechi ambayo imeshiriki, huku ikipata ushindi wa mechi 10 kutokana na mechi 25 ilizoshiriki. Ingwe pia ilipata pigo mapema mwaka huu baada ya kupoteza baadhi ya wachezaji wa kutajika na pia kuondoka kwa wadhamini wao. Mabingwa hao mara 14 wa ligi kuu ya kandanda nchini walizidi kuingia taabani baada ya mashabiki wao kuzoa ghasia kwenye baadhi ya mechi walioshiriki. Licha ya hayo, timu hiyo inatarajia kumaliza ligi kwa matokeo mema. Leopards always should be in top 2, top 3, top 1, number 1, number 2, number 3. But so many things, as all of us know, affected us, and that's the reason why we are somewhere there. Leopard is not dead. Yeah, players are there. We are training, and it shows the team is there. Huku kukiwa na shaka iwapo timu hii imewajibika, na hasa kocha wao Zdravko Logarusic. Kocha huyu anatarajia kutumikia Ingwe kama ilivyo kwenye kandarasi yake. I explained what's going on. I said, you know, I need clear hair, clear brain and clear head. Let me go a few days to fix things around, and then I'll come fresh, ready.
Ingwe wamo kwenye nafasi ya 6 kwenye jedwali ya ligi kuu ya kandanda nchini kwa alama 35. Vijana hao wanatarajia kuanza kuandikisha matokeo mema wakianza na mechi dhidi ya Western Stima. And I think from those 2 competitions left, we're gonna make our supporters happy with some of trophies. They should just have faith in us and we will deliver as a team because there are 2 trophies that are coming our way and we want to concentrate on them fully. Kwenye mechi za weekend hii Bandari itachuana na Tusker, huku Muhoroni ikijitosa uwanjani dhidi ya Mathare United. Sony nayo itaialika Sofapaka. Siku ya Jumapili Nakuru All Stars itachuana na KCB, huku viongozi wa ligi Gor Mahia wakingoja kutuzwa washindi wa ligi ikiwa atapata ushindi dhidi ya Ulinzi katika uwanja wa Afraha. Huku zikiwa zimesalia mechi chache kabla ligi kuu ya kandanda nchini kukamilika, lengo kuu kwa vijana hawa wa FC Leopards ni kuhakikisha kwamba wanawapa mashabiki wao sababu ya kutabasamu kwa kumaliza katika nafasi bora kwenye ligi kuu ya kandanda nchini. Robinson Okenye, KTN Michezo. Kwingineko, Benjamin Ayimba amerejea katika ulingo wa raga humu nchini baada ya kuteuliwa kama mkufunzi mkuu wa kikosi cha raga cha wachezaji 7 na shirikisho la raga humu nchini. Ayimba ambaye alichezea Kenya miaka ya awali amepatiwa kandarasi ya mwaka mmoja na anarejea katika ukufunzi wa kikosi cha taifa baada ya kuiongeza Kenya hadi mwaka wa 2011. Uamuzi wa kumrejesha Ayimba uliofikiwa Alhamisi usiku na wakufunzi 13 walikuwa wanaitaka kazi hiyo. Kando na kufikisha Kenya kwenye finali za msururu wa raga, Ayimba mwenye umri miaka 38 aliongoza Kenya katika mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka 2010 na anatarajiwa kusaidia Kenya ifuzu kwa Olimpiki mwaka ujao. Na sasa tuelekee Pwani ambapo mgombeaji wa kiti cha wenyekiti katika uchaguzi ujao wa FKF Nick Mwenda amekita kambi katika eneo la Pwani huku akiwarai wajumbe kumpigia kura katika uchaguzi huo ujao. Mwendwa anasema kwamba kwa muda mrefu umewadia basi kwa nguvu mpya kuongoza soka ya humu nchini. Mwendwa amesema kwamba ataweka mikakati kuhakikisha kwamba shirikisho la soka nchini limeendeshwa kwa njia ifayo. Uchaguzi huu utaandaliwa mwezi wa Novemba tarehe 13 na tayari wagombeaji wameanza kujitokeza. Mwendwa alisema haya alipokuwa katika mji wa Malindi na kuongeza kwamba anafahamu fika kwamba FKF imezongwa na shutuma nyingi na ukosefu wa ufadhili, lakini ameahidi kwamba endapo atachaguliwa atatilia maanani masuala yote hayo. Tuone vile tunaweza fanya mpira bila kurudi kwa mfuko all the time. Lakini unarudi kwa mfuko, unapata mfadhili na unapata hiyo mpira pays back. Ndio sababu tumekuja hapa leo, tunataka kuwabadilisha hiyo uongozi. Tuwe na mwelekeo yenye ita bring revolution kwa football. Football iwe the industry that it's supposed to be. Hunger for the game, and the hunger for the game is demonstrated by their dedication to be here the whole day with us today and look through the issues in football that I want to present. And so as you have seen, they have made the declaration and the endorsement for our team. Now we move on to South Coast and on to the rest of Kenya with view to put together the vote number and to make sure that the 47 counties that we require and the club that we need to make the vote and bring the change in the game we want is done in Kenya. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, bali tamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, natakieni nyote usiku mtulivu. Kwaheri kwa sasa.